Na mimi bado nakwambia hata niliona miaka mtu pale anasema Toto akiwakilisha watoto. Nimeta mtu hata sikuongea naye. Hata nimeona ni daktari hapa General Hospital. Yeye ameenda kuchukua watu kwa wote anasema Toto ametuma mtu. Mimi hata wakati hii shughuli inafanywa nilishangaa sana kustukia tu kwamba huyo daktari anakuja. Tena ajabu ni kwamba huyo daktari wanasema ni government pathologist. Anakuja na tuambia kwamba huyu amekufa alidungwa na blunt object like of an animal. Unaona? Hakusema ati blunt object of hiyo ng'ombe yake inaitwa namna gani? Inasio. Unaona? Ama kusema of a bull. Unaona? So mimi nashindwa huyu pathologist hata kama ndo wanasema government pathologist. Hayuko qualified? Kwa sababu kama anaweza tembeaje na criminal, alafu report yake tayari hata hajamaliza kufanya report. Dakika mbili ametoka na Khalwale amesimama na Khalwale. Anaanza kusema kwamba huyu aliuliwa na blunt object like it's look like an animal, not a bull, not a cow, unaona? So mimi nashangaa sana kwa sababu huyo pathologist hata mimi kwangu nimemdharau sana, nilikuwa nasikia jina yake kama iko juu. Then Kenya kama iko na pathologist kama hawa, then Kenya iko na shida kubwa. Kenya na shida kubwa. Mimi wakati nisikia jina yake nikajua jina kubwa kwamba kumbe hakuna kitu. So wa Kenya tutaumia zaidi. So hii lazima watu wajiulize maswali. Kama pathologist anaweza kutembea na criminal, criminal amembebea briefcase. Hii briefcase nataka kujua ilikuwa na pesa ama ilikuwa na shoka ya kupasua hiyo mwili. Kwa sababu nisema hivyo, wewe mwenyewe ulikuja katika mochari, ulibebana na pathologist Odor, pathologist unatembea na yeye ukimguide vile iko, DCI wote umetembea na wao, umetembea na DCI wote, wewe ndio unawaguide vile watatembea kila mahali na vile watafanya kila kazi. So mimi sijaridhishwa kwanza na hii kazi ya DCI. Naona DCI wa Malinyo umekuwa naye kila saa, kwa hapa. Naomba kabisa DCI wa Malinya, usidanganywe na Khalwale, utoe report ambayo sio ukweli. Sababu mimi kama Toto, ile ng'ombe ambayo iliuliwa, wale watetezi wa wanyama, tunataka kwamba hii ng'ombe ihakikishwe, tujue iliuliwa kwa sababu gani iliuliwa kinyama namna hiyo. Kitu ya pili, pembe hii ng'ombe iko wapi katika investigation? Kwa sababu nasikia kuna pembe ilichukuliwa ng'ombe nyingine ambayo sio hiyo, ikatupa kule Malinya. Tunataka pia tupate sheria, tungangane tupate orders za kufufukua hiyo mwili, tutoe pathologist kutoka South Africa. Tumejaribu communicate na nimesemekana niende huko, nataka nipande ndege na niende nihakishe pathologist ambaye atatusaidia akuje angalie mwili. Ile report atatupatia tutaridhika, kwa sababu atakuwa kama wa Kenya ambao wako corrupt. Wa Kenya wanatumika, wanapatiwa pesa, haki ifanyiki. Na mnakumbuka Khalwale amesema kwamba alikuwa anasema Toto anaabudu mashetani. Nafikiri mko mnasikia mara mingi. Kuna kati gari yangu ilipata ajali. Aliongea matope mingi sana, mimi sikumpeleka kotini. Rais wetu wa Kenya saizi, Khalwale alienda kwa matanga ya Jacob Juma. Akasema mtu aliyeua Jacob Juma ni nani? Ruto. Unaona? Amekuja tena akasema juzi Husero. Akaenda akasema wakati ya matanga ya ule mbunge anaitwa nani? Aseka Miradi. Akasema Aseka Miradi ameua. Mbona hajapelekwa kotini? So pia kuna sheria na kuna mikakati. Yeye asifikirie pia yeye anajua kuliko mimi. Mimi najua kuliko yeye. Wewe acha ilete kesi yake na mimi atapata majibu, ataipata haraka na hakuna mahali ataenda. Na hakikisha kama mwandishi wa habari, hakuna kesi Khalwale anataka kwangu. Mimi nataka yeye aende na mada kotini. Mimi nawahakikishia kama tuko hapa, tutatumia kila mbinu. Hiyo mwili utafufukuliwa, tutapeleka mochari na tulete huyo pathologist ambaye tutakuwa tumepata haki. Kama atasema kwamba inasio ndio iligonga huyu mtoto, tutakubali. Na akisema kwamba kuna hiyo blunt object ilikuwa kama ni rungu, sababu ukienda kwa Khalwale kwa boma, utapata kwamba Khalwale kwake ameweka pembe kubwa kubwa zile zimekauka huko juu. Tutajuaje hiyo pembe ilidunga huyu wakati ameua akadunga? Tutajuaje kama hii mwili ilibebwa ikatupa kwa ng'ombe kama ashakufa? Tutajuaje kwamba kama hii mwili iliuliwa na akakuja mbona? Na tena maswali mengine niko naye kali ni hii. Hii mwili polisi wakikuja, na polisi pia watuambie ukweli, kwa sababu hii mwili wakati wa polisi wakikuja walipata Khalwale jama tope na Khalwale ameiosha. Unawezaje kwa exhibit kama hiyo? Unaendaje kuosha ng'ombe? Unaendaje kuosha mwili kabla polisi wakuje? Haya, unaendaje kuua ng'ombe kabla? Na ng'ombe ndio part of the evidence hiyo case. So kwangu nimekasirika sana, na kwanza wale DCI wanabao na investigate hii case, mkuu straightforward na mtupe report ambayo ni ukweli.